Na hapa tutashughulika na kusoma tunaambiwa tatua. Atashughulika na kutatua kipeuo cha pili. Hizi zinafanana. Tunaambiwa tumia tabia ya zao kusuluhisha. Ya kwanza kuna hasi 75. Kuna 75 kwa kipeuo cha pili. 600 363 4 288 cha kwa kipeuo cha 7 ka kwa kipeuo cha 5. Hapa tutafanya nini? Tutaandika, tunazaandika hivi: 25 zidisha 3. Inazaandikwaje tena? 25 na 3 itaandikwa 5 3. Tumemaliza. Nini imefanyika? 25 zidisha 3 itatupa hii. Lakini 25 pia inaweza uki 5 zidisha 5 itatupa hii. Lakini kwa hivyo ukiweka hii kwa kipeuo cha pili itatupa 5. Hapa kuna, nitasema kuna 100. 100 na kuna 6. Itakuwa ni kuna 10 na kuna 6. Tumemalizana na hiyo swali. Au tungeandika 4 alafu 25, lakini na ingetupa jibu sahihi. Tujaribu na hiyo. 4 alafu 25 alafu 6. Itatupa 2 zidisha 5 6. 10 kwa kipeuo cha pili na 6 kwa kipeuo cha pili. Itakuwa ni 1 2 1 3. Itakuwa ni 11 na 3 kwa kipeuo cha pili. Hapa ni 1 4 4 alafu tuseme 2 ifa kuandadi huko 2 alafu ja 7 juu ya 2 alafu ka 5 juu ya 2. Unaweza andika hivi, unaweza andika 12 2 alafu unaweza andika ja 7 hivi alafu ka 5 hivi, au unaweza andika hivi, au unaweza andika pia 2 ja 7 juu ya 2 ka 5 juu ya 2. Unaweza andika hivi. Swali la 5 itakuwa ni 1 ongeza 24. Hapa hii ni 1 ongeza hasi 4. Sio hasi 4, 4 kwa kipeuo cha pili alafu 6. Itakuwa ni 1 ongeza 2 6. Hii itaishia hapo. 1 ongeza 2 ni 3, lakini hatuwezi ziongeza pamoja kwa sababu hazifanani, ni tofauti. Alafu hapa kwa swali ya 6, 12 toa 27 juu ya 3. Itakuwa ni 12 toa 9 3 3. Itakuwa ni ndaandika 4 naandika 3 4 alafu toa 3 3 juu ya 3. Ndatoa hii 3 kwa zote. 4 toa hasi 3 3 kwa kipeuo cha pili 3. Jibu itakuwa ni 4 toa 3 kwa kipeuo cha pili. Na hapa pia kuna tabia ya hisa. Swali ya kwanza, 16 x kwa kipeuo cha 12 gawa 4 alafu hivi. Itakuwa ni hii gawa hii, itakuwa ni 4x 12 hii gawa hii 4. Itakuwa ni 2x kwa kipeuo cha 6
Hii ni gawa mbili. Mbili. Itakuwa ni 81 x kwa kipeo cha 7 juu ya 64 x kwa kipeo cha 3. Itakuwa ni 9 juu ya 8 x kwa kipeo cha 7 toa 3. Itakuwa ni 9 juu ya 8 x kwa kipeo cha 4. Hapana, nimeandika vibaya. Itakuwa ni 81 64. Bado itakuwa ni 81 64. Alafu hivi. Itakuwa ni 9 juu ya 8 x kwa kipeo cha pili. Swali ya 3. Hapa kuna 4 98 x kwa kipeo cha 5, y kwa kipeo cha 2, x kwa kipeo cha 3, y kwa kipeo cha inafaa kwa 1. Lakini 1 haiandikwi. Na hii inakaa hivi. Hii ni 3. Haya. Hapo itakuwa ni nitaandika hivi. 4 juu ya 98. Alafu hapa itakuwa ni x kwa kipeo cha 5 toa 3. Alafu y kwa kipeo cha pili toa 1. Itakuwa ni nitaandika hii tena, nitaandika 4 2 49. Alafu x kwa kipeo cha pili, y kipeo cha 1, itakuwa ni 2 hapa juu juu ya 2 7. Alafu x, alafu y, itakuwa ni 2 juu ya 7 2 zidisha x y. Aya, lazima tutoe hii hapa chini. Hatuwezi achekiwa hivi, lakini tutasoma kuhusu hii baadaye. Lazima uwezi achekiwa hivi. Tutasoma kuhusu hii baadaye. Ikiwa juu ni sawa, ikiwa juu kama hapa ni sawa. Aya, swali la 4. 1 2 5 juu ya 8. Ma kwa kipeo cha 8, na kwa kipeo cha 6. Ma kwa kipeo cha 4, na kwa kipeo cha 2. Aya, itakuwa ni 25. 5. Ma kwa kipeo cha 8. Alafu gawa, hatutaandika 8 hivi. Tutaandika hivi. Alafu hii ni gawa hii. Ndaandika toa 4. Alafu na 6 toa 2. Ndaandika hivi. Itakuwa ni 5 kwa kipeo cha pili cha 5 juu ya 2 kwa kipeo cha pili cha 2. Alafu itakuwa ni ma kwa kipeo cha 4, na kwa kipeo cha 4. Itakuwa ni 5 5 ma kwa kipeo cha pili, na kwa kipeo cha pili juu ya 2 2. Sabini na mbili, ja kwa kipeo cha pili, ka kwa kipeo cha 9. 32, ja kwa kipeo cha 6, ka kwa kipeo cha pili. Itakuwa ni naandika 36 2. Alafu hapa niandike 4 8. Niandike 16 alafu 2 pia. Hii ni rahisi. Ndio andika hivi.
itakuwa ni ja kwa kipeo cha pili toa sita, alafu ka kwa kipeo cha tisa toa mbili. Haya, 36. Sita, hapa ni nne, mbili. Hapa ja hasi nne, itakuwa ni ja kwa kipeo cha nne, itateremka chini, alafu ka kwa kipeo cha saba. I itagawa i, itakuwa ni sita juu ya nne. A, gawa na mbili, tatu gawa na mbili, mbili. Aya, itakuwa ni ka saba juu ya mbili juu ya a tatu mbili ja kwa kipeo cha pili. Itakuwa hivi. Hii ndio jibu. Asanteni, leseni imeisha hapa.